alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Tanzania wenzangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu. Makusudio mazima ya Mwenyezi Mungu kutuweka duniani kwa ajili ya kumcha yeye, kufanya katika mambo mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tukiwa katika mwaka huu wa uchaguzi, tunavyo vyama mbalimbali vikiwemo vyama vya upinzani, kiwemo chama kikuu kinachoongoza nchi ambao ni chama cha CCM. Ndugu zangu, ni kweli usiofishika kwamba lazima Watanzania tubadilike. Na miongoni mwa mambo ambao nataka tubadilike hasa kuto kufata mkumbo. Na tuelewe katika hivi vyama vya siasa wapo matapeli wa siasa. Na wala sina sababu ya kufumba mdomo. Chadema ni chama cha matapeli wa kisiasa Tanzania. Na kwa nini nimeamua kuyasema hayo? Kwanza, Watanzania nataka niwakumbushe jambo muhimu sana, kwamba hii nchi yetu tumeipata si kwa bahati mbaya. Na ndio maana katika mwaka ambao Watanzania wengi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa maana ya Wakristo na wapenda amani, wengi wameliombea taifa, na bado watu wanaendelea kuliombea taifa. Watu wa imani zote wanamwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Na ndio maana wengi wanaridhika kwamba mitano tena. Sasa tunashangaa kwa kauli za Watanzania wenzetu kwamba no reform, no election, kwamba hakuna mabadiliko, uchaguzi hakuna. Yaani kama bila mabadiliko uchaguzi hakuna. Wanalazimisha mabadiliko ya katiba wakati muda sio huo. Muda huu ni muda wa uchaguzi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa tunajiuliza nyuma ya hapo wao walikuwa wapi? Wana dhamira gani? Alafu mwisho wanakuambia tunataka tukinukishe. Sasa nakupeni siri. Kwa nini Chadema hawatashiriki uchaguzi? Sababu za Chadema kuto kushiriki uchaguzi, huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Na watu wajue kwamba dua za watu, dua za waja wema, watu waliomwombea Mheshimiwa Rais, watu walioliombea taifa, Mwenyezi Mungu anayo makusudi. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wa makara Allahu wallahu khairul makirin, kwamba kila ukifanya hila, lakini Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua hila za watu wabaya. Miongoni mwa hila ni kwamba wenzetu kuonyesha kwamba wao ni matapeli wa siasa. Yaani kuiona hii amani iliyopo nchi yetu ya Tanzania, wao wameona amani hii haifai. Kwa hiyo lengo lao pia ni kuanzisha, na lengo la kukusudia kuanzisha vurugu katika nchi yetu ya Tanzania. Nchi ambayo ina asili kuanzia wazee wetu, mababu zetu waliotangulia, ni nchi ambayo inasifika kuwa ni nchi ya amani. Kwa hiyo wanatumika kwamba wanajaribu kushawishi mataifa mbalimbali yaliyokuwa nje eti yashiriki katika harakati zao za kutaka kuanzisha machafuko katika nchi yetu. Sisi kama viongozi wa dini na wapenda amani na wazalendo wa nchi hatukubaliani na jambo kama hili. Kwa hiyo niwaambie watu kwamba Chadema ni matapeli wa siasa. Na ili watu wajue kwamba dua za wacha Mungu, dua za waja wema zimesaidia sehemu kubwa. Unajua Mwenyezi Mungu kwa kupindua hila. Hii slogan ambao wameanzisha kina Tundu Lissu, matapeli wa siasa, huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu, kwamba Watanzania wajue kwamba hawana lengo zuri katika nchi hii ya Tanzania. Na ndio maana wanataka nchi ichafuke. Leo tumeona Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, wamekuja marais wakubwa wa nchi, wamefanya mkutano mkubwa. Lau kama nchi yetu ya Tanzania haikuwa na sifa ya amani, hivi kuna rais angekubali kuja kuweka mguu wake, kuingiza mguu wake katika nchi ya Tanzania, kuja kufanya mkutano mkubwa wa kimaendeleo kama huo? Isingewezekana. Kwa nini hawakwenda Kongo? Kwa nini hawakwenda Sudan? Kwa nini hawakwenda Msumbiji? Lakini wamejua kwamba Tanzania ni sehemu ambayo ina amani. Wamekuja, wamefanya mkutano mpaka wanamaliza kwa usalama. Hawajamuona hata kunguru kupigwa jiwe.
Leo wanatokea matapeli wa siasa baada ya kuona amani hii ambayo Mheshimiwa Rais amedumisha baada ya kuingia tu katika urais. Na tunaamini kwamba, tukumbuke, baada ya rais kuingia katika Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hawa kina Tundu Lissu wote walikuwa nje, walikuwa wanaongelea chumbani, hawa kina Lema. Mheshimiwa Rais akaona hawa ni Watanzania wenzetu, akasema wanangu rudini. Wamerudi Tanzania. Na jambo la ajabu ni kwamba Chadema waliwahi kumwalika Mheshimiwa Rais ahudhurie katika mkutano, sikumbuki kama ulikuwa wa wanawake, na rais alishuhudia, alihudhuria na akatoa speech pale kuonyesha kwamba mama huyu ni mama mzalendo, mama ambaye wala hana hila ya namna yoyote. Sasa ili kuwathibitishia Watanzania, kuonyesha kwamba zile dua ambazo tulikuwa tunaomba Watanzania, ni kuonyesha kwamba majibu yametokea, kwamba Chadema wamejikataa wenyewe na Mungu amewakataa Chadema. Kwa hiyo tunaamini uchaguzi bila Chadema inawezekana. Yaani Tanzania sio uchaguzi tu, Tanzania bila Chadema inawezekana. Kwa hiyo mimi ni waasi wa Tanzania wenzangu kwamba kuna dalili kwamba wametangaza kuna mikutano, wanataka kuanzisha mikutano yao Chadema, wametangaza baadhi ya maeneo. Kwa hiyo na waasa wa Tanzania wenzangu, bila kujali imani zenu, bila kujali itikadi, na waomba msishiriki jambo lolote ambalo linahusiana na Chadema. Hawa hawana nia nzuri. Hawa wenzetu hawa wana mabwana zao nje hawa. Leo ikikiwaka katika nchi yetu, tutakuwa tunaumia sisi. Mimi mwanangu anasoma shule za Kayumba. Watoto wao wako nje. Watoto wao wako nje. Watoto wangu mimi na wako wewe wanaishi hapa. Kwa ukikiwaka hapa, watakaoathirika ni Watanzania wale ambao sisi wazalendo ndio tutaathirika. Kwa mimi nawaambia Watanzania, na kama ninavyozungumza hapa, naamini kwa Watanzania wenye akili washagundua kwamba nani matapeli wa siasa. Kwa hiyo haya tunayazungumza, tuna uchungu na nchi hii. Sisi hatuhitaji vita katika nchi yetu. Vyama vya upinzani kuwepo, wapo vyama ambao wameshiriki. Angalia watu walivyotakiwa vyama kwenda kushiriki, kwenda kusaini kwenye tume ya uchaguzi, hasa katika ile mikataba ya maadili ya uchaguzi. Vyama ambavyo wanajitambua wameenda kusaini ili washiriki, lakini kwa nini Chadema wamekataa? Ni dua za Watanzania. Kwa hiyo Mungu amewakataa, Chadema wamejikataa wenyewe na Mungu ameamua kuwakataa. Kwa hiyo wao wenyewe Mungu amewadhihirisha wazi kwamba hao wakiingia watachafua taifa la Tanzania. Kwa hiyo wakajikataa wenyewe na Mungu amewakataa. Kwa hiyo ili wewe uwe Mtanzania mwenye akili sawa sawa na una imani, uwe Muislamu uwe Mkristo, uwe huna dini, basi kubaliana na mpango wa Mungu kuwakataa Chadema kama Mungu alivyowakataa Chadema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema watu wakifanya hila, Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua hila za watu wabaya. Kwa hiyo kitendo cha kuto kushiriki ni Mungu amewakataa Chadema. Kwa hiyo tunaamini kwamba Tanzania bila Chadema inawezekana. Hili jambo liko wazi. Mungu amewakataa Chadema na wewe Mtanzania wakatae Chadema. Tumeona wenzetu walikuwa wanashawishi kwamba sisi sasa tunataka kukinukisha. Wanataka kunukisha nini? Kwa hiyo lengo lao hawa wakajaribu kutengeneza mazingira ya kurekodi habari zao na matukio yao, kuyarusha nchi za nje, eti kuwashawishi mataifa waweze kuingilia. Hawana uwezo wa kuingilia taifa la Tanzania kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kuna baadhi ya watu wanaweza kusema, kwa nini mashehe nao wameamua kusema hivi? Jamani, kwa mwenye mtu ambaye ana akili timamu, kwa wanachokifanya hawa kina Tundu Lissu kutaka kuanzisha vita katika nchi hii, hivi mwenye akili timamu anaweza kukaa kimya kweli? Kwa nini tusiseme wakati sisi ni viongozi wa kiimani na lazima tujue umuhimu wa amani ya nchi hii? Maendeleo hawezi kupatikana kama amani hakuna. Sisi baadhi tunajua kwamba Tanzania bila Chadema inawezekana. Kwa nini inawezekana? Kwa sababu hawana lengo zuri. Lakini nataka niwaambie watu wa Chadema, mimi naamini sio wote wana akili sawa na kina Tundu Lissu. Wapo Chadema wenye akili na wapo ambao watahamia CCM na wengine wanaweza kahamia vyama vingine kwa sababu wanajua hawa matapeli wa siasa hawa
Tunaamini kila chama, madhumuni ya vyama ni kwamba kila chama kinatamani kushika nchi, kukamata dola, lakini wenzetu wanataka kuanzisha vita. Mimi naamini kwamba kila Mtanzania ambaye ana akili hawezi kukubaliana na Chadema katika slogani hiyo ya kwamba hakuna uchaguzi. Slogani hiyo sisi tunaamini kwamba Mungu amewakataa Chadema na Chadema wamejikataa wenyewe, na sisi wa Tanzania tuwakatae Chadema. Kwanza tujiulize, Chadema mshaikuwa na manispaa nyie. Tukizungumzia hii Dar es Salaam, walishaikuwa na meya, tena meya alikuwa kwenye kata yangu ya Vijibweni. Mimi mwaka 2015 nilishiriki uchaguzi na mimi nilikuwa diwani. Tena Chadema hawa walipoonyesha kwamba yani watu kama Chadema hata ukimuuliza mkisalimiana, labda amekuja kusalimia nyumbani kwako, bana habari gani, kwema huko, kwema. Ukisikia kwema akiondoka kachungulie kwema kweli huko. Yani hao wana akili mbili. Kwa sababu kipindi cha Ukawa wametunyanyasa. Kipindi hicho mimi niko kafu, niligombea katika tiketi ya kafu, wametunyanyasa sana. Sasa jiulize, hao walikuwa na manispaa, walikuwa na meya wa jiji hapa Dar es Salaam, Isaya Mwita yule ni meya. Hebu tujiulize swali, nini ambacho Chadema katika majiji yote ikiwemo Tanga walikuwa na manispaa wamefanya nini? Yani watuonyeshe mfano. Sasa kwa sababu hawana cha kusema kwa wananchi, wameona Mama Samia kila kitu kashamaliza. Kwa hiyo wanaona wakianzisha vita labda waingie kwa mtutu wa bunduki, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Mungu amewakataa Chadema na Watanzania tuwakatae Chadema. Bila Chadema Tanzania inawezekana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.